ziua cui paza. Naomba ubebe kofia yako mkononi. Anapoingia baba, peperusha kofia jamani, peperusha kofia. Peperushia baba kofia. Wananchi wapendwa, mikono miwili kwenye hewa. Karibu, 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 karibu baba, karibu baba. Weka mikono yote kwenye hewa. Mwambie karibu baba. Akina mama wapi vigelegele? Karibu baba. Karibu Ukunda. Tunaimba pamoja. Ongeza sauti siwasikii. Fungia baba mkono ya pinduru ya baba. Wangapi wanakaribisha baba Ukunda? Fungua njia ili baba pande jukwaa, wananchi wapendwa wamuone. Wangapi wanakaribisha baba? Wapi nuru ya baba Ukunda? Kwa mikono kwenye hewa. And I will feel. Asante. Shikilia selector. Shikilia selector. Kwale hoye. Kwale hoye. Shek Ukunda hoye. Aya, naomba tutaenda moja kwa moja kwa ratiba. Mheshimiwa Junet. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Vijana hoi. Vijana hoi. Ukunda hoi. Asanteni sana. Tumekuja. Tulikuwa tumeenda huko Lunga Lunga. Lakini kasema mpaka baba kuja hapa. Baba amekuja. Mna furaha? Mna furaha? Baba amerudi Ukunda. Amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo iko. Baba amekuja kuambia wana Ukunda na kwamba kumekucha. Jogosha wika mara tatu. Amukeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Juzi nilitangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. The third and final liberation of Kenya started. Nasema ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi wa pili ilileta katiba mpya. Ukombozi wa tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kwa sababu nasema wale waanzilishi wa taifa letu walikuwa na maono na walikuwa na ndoto. Waliotea Kenya, the Kenyan dream. The Kenyan dream iko katika wimbo wetu wa taifa. Inasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi.
tukae na ndugu ndugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Raha hiyo umeona? Ustawi umeona? Miaka karibu 60 tangu uhuru ipatikane, bado wale maadui makubwa ambayo walikuwa wanatuambia sisi ati kuna maadui makubwa watatu wa Kenya, wakasema mzungu aondoke, Mwafrika shike hatamu, tupigane hayo maadui matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Yale maadui wamo bado hawanu. Simama amepata nguvu zaidi miaka karibu sasa 60. Na tusipobadilisha mtindo, miaka 60 zijao tena tutakuwa bado tuko hapa hapo. Sawa? Kila mara imekuwa ni domo kaya. Ndio sababu tunasema mpaka tubadilishe njia kule tunaelekea, ili tuweze kuinua watu wetu kutoka kwa hali ya ufukara. Na yale mimi naambia nyinyi yale ambayo naweza kufanyika. Unaelewa vizuri? Tunasema tunataka Kenya iendelee kama ile rika yake. Wakati tulikuwa tunapata uhuru, uchumi ya Kenya na ya Korea Kusini ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa. Kwa upande ya mapato ya watu, kwa upande ya elimu, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, Kenya na Korea Kusini zilikuwa sawa. Sasa baada ya miaka 57, uchumi ya Korea Kusini imeshinda ya Kenya mara 50. 50 times bigger than Kenya's economy. Korea wanatengeneza Hyundai gari. Wanatengeneza Samsung, umebeba hapo hiyo. Wanatengeneza LG kutoka Korea. Nyinyi hapa hata bado sindano hamtengenezi. Lovely. Na vizuri. Na mnadanganya na mambo tu. Tumesema tuanze kwanza kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu. Ewe wazazi wana pesa, hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Na akimaliza apate kazi wa maana. Kuna wengine watakuwa na specializations, wengine watakuwa ni ICT experts, wengine watakuwa ni mechanics, wengine watakuwa ni electricians, wengine ni plumbers na kadhalika. Wapate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kutuma wilbaro? Ngapi wamekataa wilbaro nione kwa mkono? Tunasema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipishe chochote mpaka baada ya miaka 7, ili ya biashara yao iweze kunawiri sawa sawa. Kwa hivyo tumesema hii inaitwa micro, small and medium enterprises. Zilinde bilivyo na serikali. Zisumbuliwe na ile shirika ya ushuru, KRA. Sawa sawa? Hapo ndio watu wataweza kuinuka. Alafu kwa upande ya kilimo inaitwa smart agriculture. Nalewa sawa sawa? Tunasema uchumi mashinani. Uchumi mashinani huko chini. Alafu tunaelewa watu wetu wanakuja juu. Tuko na mpango kamili na kuinua Kenya. Tulikuwa tumeshachora tayari na Kibaki. Ilikuwa inaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030. Hiyo itawezesha sisi kuinua watu wetu wengi kutoka kwa hali ya ufukara. Nchi ya Uchina ndani ya miaka 30 imeinua watu 1,300,000 kutoka kwa ufukara wakapeleka kwa hali ya utajiri. 300 million people from poverty to middle income status. Hata hapa tunaweza.
Kenya hii tunaweza tukifuata ile mtindo ambayo wa China walifuata, watu wa Korea Kusini, watu wa Malaysia. Tunaweza. Wa Kenya wanaweza. Kenyans are an enterprising people and Kenyans are brave people. The spirit of our forefathers which drove away the colonial system can uplift the people of Kenya from poverty. Inawezekana. Lakini sio domokaya. Ndio sababu juzi mimi nilienda nikazindua azimio la umoja. Manake ile wimbo ya taifa nasema tukae kwa undugu, amani na uhuru. Tupendane. Ndio nikakaja na U5. Utu, undugu, umoja, usawa na uzalishaji. Leo sawa sawa. Tukifuata hayo tunaweza kuinua hali yetu ya maisha katika taifa letu. Mnaona wakati huu Wakenya wana chuki mingi kwa sababu ya ubaguzi ya kikabila. Mtoto amesoma, amefuzu na certificate, akienda kufanya interview, jina yake ndiye ataamua kama atapata kazi au hatapata. Sio. Kwao hiyo certificate yako wanachukua ni takataka tu. Hiyo kabila hii hawezi kufanya kazi hii. Hiyo tunataka kuweka nyuma. Uwe wewe ni Mjikenda, kama wewe ni Mdigo, Mduruma, Mgiriama, Mkambe, Mkahoma, Mjibanda, Mrabai au Mribe, wewe ni Mkenya. Wewe ni Mkamba, wewe ni Mkikuyu, Mjaluo, Mkalenjin, Mluhya, kadhalika, nyinyi nyote ni Wakenya. Sawa? Hiyo ndio kitu muhimu zaidi. Na hiyo ndio iliwezesha sisi kupata uhuru kama Wakenya. Ndio sababu natema tutembee pamoja kama Wakenya. Tutainua uchumi wetu, itapanda juu. Ingine ni kupanda matibabu. Kila Mkenya ambaye anaishi ikiwa kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu sawa sawa. Hiyo tunasema bima ya matibabu kila Mkenya itakuwa ni lazima awe naye. Yule ambaye hawezi kulipa, serikali itamlipia yeye. Manake wakati huu aibu, watu wengine wanakuja kwangu ana cheti ya daktari ya dawa, anasema daktari ameniandikia hii dawa lakini sina pesa ya kununua. Unaona jamaa anaumia, hawezi kununua dawa. Saa nyingine unakuta mtu amezuiliwa kuwa admitted kwa hospitali, atamtaka deposit ya shilingi 20,000. Rafiki yangu mmoja mtoto yake anakufa kwa mkono yake mbele ya hospitali, ati hana pesa, mtoto amegonjika usiku. Amepewa mtoto na mpeleka hospitali, anaambiwa ati mpaka utoe shilingi 20,000 ndio uwe admitted. Bado wanatafuta njia namna hii, hawezi kuchukua cheki. Mtoto anakufa kwa mkono yake. Aibu. Unakuta mgonjwa amelazwa kwa hospitali, ameshikwa mateka huku ati bado hajalipa pesa. Na kila siku gharama inapanda. Saa nyingine maiti imeshikwa kwa mchwari. Ati mpaka pesa tolewe ndio maiti iwachiliwe. Wanashika maiti mateka. Wale watu ambao wameifiwa ndio wanadhibiwa zaidi. Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni taifa gani hiyo? Taifa ya unyama ama sivyo? Ama sivyo? Ndio sababu mimi nataka nyinyi nyote mjiungane pamoja. Tukue kama kitu kimoja. Kama Wakenya tunaweza kukomboa nchi yetu. Tunaweza kukomboa nchi yetu. Ili Wakenya watembee sawa sawa. Nchi hii kuna watu wengine ambao wana ufukara kubwa. Hakuna chakula. Kuna eneo wengine ambao ukame iko. Sasa mifugo zinakufa.
Ngine wale wakulima wamepanda lakini mvua imekosa, yote imenyauka. Hakuna chakula. Watu wanalala na njaa. Chini ya katiba yetu mpya haitakikani Mkenya yote alale njaa. Ndio sababu juzi mimi nimetangaza atakuanzia mwaka ujao, kuna kama kuna jamii ambaye hakuna mtu yeyote ambaye ana mapato ya kila mwezi ya mshahara. Manake kuna wengine amewachishwa kazi, iko inaitwa the urban poor, wale wengine the rural poor, hawana chochote. Tia wale jamii nilisema tutaweka katika social security program kama vile inafanyika kule Brazil, kule Marekani, kule Ulaya, hata kule Namibia. Tutaleta social protection program katika taifa letu ili watu ambaye jamii ambaye hakuna mapato kila mwezi watakuwa wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Munaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Jamaa wanasema tu hiyo ni porojo. Raila anasema tu hiyo ni propaganda. Ati hiyo nini itazidisha gharama ya serikali. Mimi niwaambia pilipili usioila ya kuwashia ni. Mimi mwenyewe nimesema hiyo sio mzaha. Hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Mimi Raila Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua pale pesa iko. Pale ambaye wanapenya penya naye na kutoboa na kuiba pesa zetu. Unaona sasa ile akiingia huko yeye ni membamba kama shindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Sinawajua. Sasa anakuja anasema oh, nataka vikundi vya kina mama wakae pamoja, mimi nakuja kutoa kufanya harambee. Amekuja na gunia amebeba pesa wa kina mama. Vijana, vikundi vya vijana nakuja kufanya harambee, anabeba, analeta kwa vijana. Atio sasa shule ile hakuna basi. Amenunua basi ya shule amepeleka huko. Atio aingia kwa kanisa. Ati askofu hana gari ya kutembea naye, amenunua gari kwa askofu. Leo hiyo kila mwezi wanatoa ati arambe hizo shilingi 1,100,000. Na mshahara yake ni 2,000,000 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Ni pesa ya umma ameiba. Pesa ya umma ameiba. Nitaziba ile mianya pale ambayo wanapanya nene na kuiba pesa zenu. Na nitakuwa na pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango ya kupatia wananchi pesa. Sawa. Sisi tunasema tunania. Panaponia pana nini? Panaponia pana nini? Kwa hivyo mimi nasema tunataka Wakenya watembee pamoja. Na hiyo hapa mimi niko Udigoni hapa. Wadigo yuko hapa? Wadigo yuko hapa? Mnajua historia yangu na Wadigo. Baba yangu Jaramogi alikuwa rafiki sana na mzee Wadigo hapa, alikuwa anaitwa mzee Bambaulo. Jaramogi na Bambaulo walikata chale ya Kidigo. Wakaunganisha damu. Wakawa ni ndugu moja. Na mimi nilipokuja hapa kwa mzee Bambaulo nikakaribishwa huko. Wakaniweka kama kijana yao. Na mimi wazee wakanichukua pale wakaniweka chini, wakanipatia mimi baptizo. Jina yangu ya Kidigo naitwa Gakweli. Kwa hivyo mimi nikiingia hapo Matuga nimeingia nyumbani. Niko nyumbani. Mimi ni Mkenya. Na mimi sitaki wafuasi. Nataka washirika. Mko tayari? Tutembee pamoja?
Na vijana mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wapi wangali wangali wakubali kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi, sawa? Bunduki na bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura, sawa? Ili mimi kama jemadari mkuu nikisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono tena. Sasa ile rege ilienda likizo, haijakufa, imeenda tu likizo half time, sawa? Itarudi, sio? Sasa naambia wa Kenya, let us get together and feel. Kama hawa wabunge wajaongea, huyu ni mtoto wangu, huyu Mama Zuleha, huyu nimeongea naye kwa kirefu. Mimi ndio mshauri yake, nilimteua kama mbunge maalum 2013. Baadaye nikamwambia kama yule alikuwa anatoka ameenda ngambo ile, nikamwambia simama kama mama hapa. Akasimama miaka mitano sasa. Sasa maniambia mimi amekomaa, anakomaa, anataka nyumba yake peke yake. Sasa mimi nimeshauriana na nataka atangaze yeye mwenyewe hapa. Kina mama hai, vijana hai, Msambweni hai, ni raha siraha. Nashukuru baba kwa nafasi hii, na nashukuru kwa kuwa umenijenga mara mbili. Sasa hii naona niwache nafasi wanawake wengine wa Kwale County pia wajengwe na wao kama nilivyojengwa mimi na ODM. Kwa hivyo wana Msambweni, naomba dua zenu. Amina. Nimeshauriana na baba kama alivyosema, na nimeamua na wenzangu na baba nitasimama kiti cha Kinango constituency 2022. Msijali Msambweni, tuko pamoja. Nilipokuwa nominated tulikuwa kwa pamoja tukifanya kazi. Kinango, katiba hainikatazi bado kufanya kazi pamoja. Shukran sana. Haya mzee, unaweza kukaa kidogo. Haya Okunda oye. Nataka wabunge wetu wasalimie dakika moja moja, tuna safari nyingine, mkutano huko Likoni. Tuko hapa na Mheshimiwa Badi Badi, mbunge wa Changamwe, Dima Bior Fula Genge. ODM hoye! ODM hoye! Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Badi Twalibadi, aka kijana mwepesi Garang Dima Bior mzee Fula Genge. Na mimi niko hapa leo kusema tuna imani leo tukiwa hapa Kwale kuwa rais wetu wa tano si mwingine atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Leo mimi nataka kusema wale ambao walikuwa kizungumza sana, tuamini ile mambo ya social protection tunayaunga mkono
ya kuwa wale ambao hawana mapato Raila Amolo Odinga tapeana 6,000 kila kijana wetu na watu wetu. ODM oye! Asante sana. Aya, Mheshimiwa Ken Chonga, Kilifi South. Kwale hoye, Ukunda hoye. Kwa majina mimi naitwa Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi South. Na kule Kilifi tumesema tumelock na baba. Kwale mwasemaje? Kwale mwasemaje? Safari ya 2022 utakuwa ukombozi wa mwisho wa mwananchi wa Kenya. Asante mheshimiwa. Na ninamsihi ifikapo wakati huo wale mafisi, wale mapapa, wale waizi mje kumalizana nao, manake kazi yake ni ndogo, ni ile risasi imepewa na baba. Asanteni sana. Haya, tuko hapa na Teddy Mwambire, dakika moja mheshimiwa. Teddy Mwambire, chairman ODM Kilifi County. Kwale oye! Mambo. Naitwa Teddy Mwambire, ni mbunge wa Ganze na mwenyekiti wa chama kule Kilifi. Nimekuja hapa tukuuliza swali moja. Poleni. Tuko tayari kutembea na baba. Tuko tayari kutembea na baba. Hebu nionyesheni mikono ili baba ajue kweli hapa. Oh, asanteni sana. Haya, tuko hapa na Sheikh Juma Ngao. Kati chini. Sheikh Juma Ngao, Sheikh, fanya dua dakika moja. Haya, wale wa Kristo Bwana asifiwe. Waislamu, asalamu alaykum. Mimi niko hapa, hakuna time ya kuzungumza. Lakini nasema Raila Amolo Odinga anafaa kuwa rais wa Kenya. Nataka nione kwa mikono hadharani. Wangapi wanasema Raila Amolo Odinga awe rais wa Kenya mwaka ujao? Mikono juu. Mikono juu. Sasa baba, naomba niruhusu kwa mkutano huu nianze na Mathayo 7:21. Yesu anasema si kila mtu anaambaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule afanyaye mapenzi ya baba yangu aliye mbinguni. Maana wengi watakuja siku ile waseme, Bwana Bwana, kwa jina lako tulifanya miujiza. Ndipo nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu enye msema maovu. Kumbe jamani, ukimwona mtu afanya harambe kanisani, ajenga makanisa, avaa misalaba, kwa jibu wa Yesu haimaanishi enda mbinguni. Nataka sasa niulize, hasa kama mtu anafanya hayo na haendi mbinguni, Bwana Yesu tufanye nini? Mathayo 7:30, Yesu anasema jihadharini na manabii uongo, wanawajia na vazi la kondoo, lakini ndani umbwa mtu mkali. Sasa tuangalie baina ya baba na mheshimiwa Ruto, nani amevaa ngozi ya kondoo na umbwa mwitu mkali? Jomo Kenyatta hakuchoma kanisa, kweli urongo? Kweli. Rais Moi hakuchoma kanisa wala msikiti, kweli urongo? Kweli. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuchoma kanisa wala msikiti, kweli urongo? Kweli. Baba alipokuwa waziri mkuu na mheshimiwa Kibaki hakuchoma kanisa wala msikiti, kweli urongo? Nauliza mtu huli barua, hakuchoma kanisa Kiamba? Sasa ikiwa mtu anaweza kuchoma kanisa, ndani mna kina mama, mna watoto, mna wazee, watu wazima, halafu mtu kama huyo achome kanisa akiwa amefunga nje, ukimpa urais hatachoma Kenya huyu? Kuchoma kanisa, msikiti, hekalu ni haramu kwenye Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiwekewa baba hapa ambaye hakuchoma kanisa na huli baro hapa imechoma kanisa, utachagua nani wewe? Asante Sheikh. Ukichagua lechoma kanisa, huendi jahanamu wewe. Asante Sheikh. Salamu alaikum. Baba mwaka ujao tumchague awe rais wa Kenya. Ukunda oye! Wacha Senator Agnes Zani asalimie dakika moja. Kwale hoye! Wamama hoye! Kenya hoye! Oye!
ODM hoye. Tumebarikiwa leo, tumesikia sera za baba. Tumejua akiwa raisi wa Kenya, tutakuwa na Kenya ya aina gani. Kenya itatosha ama haitatosha? Itatosha ama haitatosha? Nikisema baba, sema state house. Baba, baba, wangapi wamesema leo baba state house? Mikono juu baba. Asanteni. Asante senator, wapi alibi? Na sisimula, sisimila. Aya. Ni alibi na susumila, twende kazi nje. Yeah. Watu wangu wakuna mambo mikono hewani, weka mikono hewani. Wapi mkono hewani? Where? Wapi mkono? Sikio tamu wa ziki la nazi. Ai, ukuna yeye. Piga kelele kama unapatarawe. Wapi mikono? Wapi mikono? Wakichomo wanachomeka kule, wacha baba tambaye. Wakibandu wanabandika kule, wacha baba tambaye. Wakichomo wanachomeka kule, wacha baba tambaye. Si waski. Wakichomo wanabandika kule, wacha baba tambaye. Wacha baba tambaye. Ase, wacha baba tambaye. Wacha baba tambaye. Au sio? Wacha baba tambaye. Wacha shabiki aseme anataka kucheza ngoma gani kwa sasa. Tatingisha kichwa mabega kiuno kipenda tatingisha taba. Ai. Wacha shabiki aseme anataka kucheza ngoma gani kwa sasa. Tatingisha kichwa mabega kiuno kipenda. Ukunda oh. Na kama unapenda baba sema Siunge ucheze na sisi sema Na kama na Philip baba sema Siunge Tore Avipere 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 Wapi kelele ya baba Wakichomo wanachomeka kule Wakibandu wanabandika kule Aya baba karibu hiyo ni ngoma ya nyumbani sasa Ya kidigo Ah, twende hapo hapo DJ, twende hapo hapo. Piga kelele ya baba nisikie. Tuimbe pamoja. Highway mama highway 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 mama highway highway kazo wanchenga chinga highway highway kazo ulini danganya highway highway kalole ni kazo sikujui kazo wangu mpenzi sijitambui kalole wapi kelele Nakuta uta Chana kutwa huo Nakuwaza waza Nikilala kazo Nakuta uta Chana kutwa huo Nakuwaza waza Chana nilimuona edama Ikamuliza edama Kama amekuwa na kazo Haka nijibu bado Hana nilimuona edama Alumezumo Ache Asanteni sana, asanteni sana. Nashukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa wangu tano baba, pende pumzike kidogo. Wacha baba kai sasa. Haya mmekula ngoma? Mmekula ngoma? Susumila na alibi. Sasa kabla sijaita senator Simba anaitwa Orengo. Nataka niseme moja. Okunda wewe! Okunda wewe! Wacha niseme moja peke yake, alafu niite. Mimi nataka kuuliza nyinyi. Ngoja niseme moja. Nataka kuuliza mwizi ana jina ngapi? Mwizi si ni mwizi? Mwizi ni? Mwizi ni? Mwizi ni nani hapa Kenya? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Kuna jambo moja nataka niwaambie. Huyu jamaa ametembea Kenya mzima. Na kila pahali anaenda anasema amewacha pesa. Hati hapa bodaboda milioni moja, sijui mama pale milioni mbili, sijui pale milioni moja. Jioni alipo akiondoka pesa hizo hazipatikani. Watu wanapigana kila pahali. Ni pesa fake, pesa ambayo apeani anatangaza kwa microphone nimepeana milioni moja. Subiri basi. Nimepeana milioni moja na pesa haifiki.
Hiyo ni mtu mbaya ama si mtu mbaya? Unaweza kuwa unataka kwenda State House kwa hongo? Sio, ni mtu ambaye anataka kuharibu inchi. Unaweza kuenda unahonga kila mtu ili uende State House? Sasa wakikuchagua utahudumia watu namna gani? Si utasema nimewalipa? Si utasema namna hiyo? Jambo langu la mwisho ni ya kwamba tujihadhari. Ndugu zangu, sehemu pale ambaye nchi yetu sasa imefika, lazima tukae na macho, kwa sababu tukipeleka umbwa mwitu aingie State House, tutaisha sisi wote wa Kenya. Wangapi wanasema hapa ni baba 2022? Nione kwa mkono. Haya, senator yuko wapi? Senator Kwale. Haya, mheshimiwa Orengo njoo hapa. Sawa, Orengo huyo hapa. Haya, asante. Kwale hoye! Ukunda timim! Sijasikia hiyo. Ukunda timim! Vijana ra! Ukunda tialala! Mimi nina machache sana. Tunataka muamue. Kenya iamue. Tunataka kwenda paradiso ama jehanamu? Na unajua ukitaka kwenda paradiso utaenda na Raila, Amolo, Odinga. Mimi niseme hivi, unajua uchaguzi ni kitu kizuri, lakini bila kutumia kura vizuri, tunaweza kutumia kura kumchagua Idi Amin, ama tunaweza kutumia kura tuchague dikteta. Kwa hivyo mimi naomba kwamba, nilimwambia Ruto huko Bomet ya kwamba atajua hajui. Nilimweleza atajua hajui. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hajui maana ya Jubilee. Aliingia kwa chama ya Jubilee bila kujua Jubilee maana yake ni nini. Jubilee maana yake ni kulipa madeni. Walipoingia na Uhuru 2013, Uhuru akasema, mwenzangu, vizuri tulipe madeni, rudisha mashamba na ile hela tulikula turudishe. Hapo ndio makosa ilitokea. Na anasema kazi ni kazi, lakini nani, Ruto ana kazi ya deputy president. Kama angejua kazi yake vile aliapishwa kule Kasarani, yeye angekuwa msaidizi wa Uhuru Kenyatta, lakini amekosa njia. Na tutampatia adabu ya kutosha next year 2022 tukiapisha Raila Amolo Odinga. Haya, Governor Lee Kinyanjui njoo. Karibu sana Governor Lee Kinyanjui, utusalimie. Karibu Governor. Karibu Governor. Haya, Ukunda eh? Ukunda. Ukunda eh? Asante sana. Mimi natoka sehemu ya Nakuru na tumekuja sasa na asante kwa mapenzi yenu. Tumekuja na baba siku ya leo, kuanzia Monday tulianzia Lamu kuzunguka hapa kufikisha ujumbe ya kusema hata sehemu zingine za inchi tukiangalia dalili tunaona ni ya baba. Na kuna zile sehemu ambazo miaka yote mumekuwa mkipigia baba, kama hapa kwenye Kwale, sio? Miaka yote ambayo amesimama kiti ya urais mumesimama na yeye. Sehemu zile ambazo hatu kusimama na yeye, sasa tumeona pia tuungane na nyinyi. Hapo si ni sawa? Ya mwisho pia niseme, idadi ya vijana ambao tuko hapa wamemaliza kazi, hawana mahali pa kwenda. Kama hatutaweza kutafuta suluhu wakati huu wa uchaguzi, tulete viongozi ambao hawaangalii masuala ya vijana. This is a time bomb that it is going to explode right on our face. Kwa hivyo lazima tutafute kiongozi atakayeweza kutusaidia kuinua mambo ya utalii kutoka wa visitors ambao wanakuja from 2 million we move to 6 million. Hapa mnategemea sana mambo ya utalii, na hawa vijana wetu lazima wapate nafasi kuweza kuhudumia katika uchumi wetu. Asante, na mbele ni baba. Asante. Asante sana. Sasa wacha boga safi, boga gi. 1 minute. Salamu alaikum. Bwana sifiwe.
Watu wa Ukunda, hebu tunionyeshe baba tuone kwamba baba amefika Ukunda. Sawa sawa. Mwanzo nataka kusema hivi, ngoja kidogo. Wangapi wanasema baba endelee? Nataka kuona hapo. Baba, watu wa Ukunda wanashukuru umefika. Na sisi tunakupenda. Unajua wakati ile by election kutokea matatizo kidogo, lakini tumerekebisha. Nyakiti yuko hapa, Shomali yuko hapa, na wale wengine wote tumeregesha, kwa hivyo mambo itakuwa sawa. Tunamuelekezea baba hapa. La mwisho, na salamu zenu tu nataka kutoa kutoka kwa Boga Safi. Profesa Boga ameenda Ujerumani. Nataka muonyeshe mzee kwamba Profesa Boga atakuwa governor wa Kwale 2022. Baba amekubali na Junet pia ameona. Asante, Mungu awabariki. DJ Ngoma, DJ Ngoma, weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma.